Ingekuwa mtalii anataka kutoka Dar es Salaam aanze kupambana na malori barabarani mle mpaka afike huko, ina discourage, inapunguza ile kiu ya kuona. Yaani pamoja na kwamba angetamani kwenda kwenye hifadhi, lakini njia ya kumfikisha kwenye hifadhi inamfanya akate tamaa hivi. Malori, foleni, fujo za aina hiyo. Lakini sasa pana mkeka wa reli ya kisasa, na kwa hili ambalo mmenihakikishia leo hapa Mheshimiwa Waziri kwamba na fedha mmeshapokea ya kwenda mpaka stesheni, na akitoka stesheni kilomita chache anaanza hifadhi. Tena hizo kilomita sio zile za kupambana kupishana na foleni wala malori. Kimsingi unakuwa uko kwenye mapokezi ya hifadhi, uko kwenye uso wa hifadhi kutoka stesheni, na wale wanyama waoga usikute wanakuwa wameshatoka kule. Wale waliozidiwa nguvu kule kwenye hifadhi unaweza ukakuta wameshatoka mpaka wanakaribia stesheni huko. Kwa hiyo hili linachochea zaidi. Sasa tuharakishe kukamilisha ujenzi wa kufungua hilo geti pamoja na hiyo barabara, ili huko tunakokwenda tusitumie barabara ya mchanganyiko wa magari kwa ajili ya kuingia hifadhini. Iwe mtu anatoka stesheni ya Dar es Salaam moja kwa moja mpaka pale Kilosa, na moja kwa moja anaingia hifadhini. Na mimi nitakuwa na safari nyingi hapo za kuja kumsalimia kakangu Mheshimiwa Waziri Kilosa. Tunapiga mipango, tunateleza moja kwa moja kuingia hifadhini. Na nimpongeze, nimemwona Mheshimiwa balozi wetu wa kutokea Turuki. Reli yetu hii tunatamba nayo, na waliojenga ni kampuni ya kutoka Turuki. Kuna siku moja nikiwa waziri wa fedha, nikawaambia wataalamu walikuja wataalamu wa World Bank na IMF kwenye mission zetu zile za mambo ya fedha. Nikawa na washawishi watumie reli, wakapanda. Wakati tuko kwenye kikao Dodoma, sasa kwa ajili ya mahusiano ya kimataifa sitataja nilichokisema, lakini wakajibu kwamba hii reli hata kwetu haipo. Wakasema labda Ulaya kule, lakini kule kwao walisema hii haipo. Kwa hiyo unajua, wakati mwingine kitu kikiwa katika eneo ambalo watu tumezoea kuchukulia poa, unaweza ukaanza kudhania labda kwa sababu iko hapa, kule basi ipo ya juu zaidi. Wale waliotokea taifa kubwa lile walisema kwao haipo, wakasema labda Ulaya. Sasa hiki ni kivutio kingine chenyewe kinatengeneza pattern ya masuala ya utalii. European standards iko viwango hivyo, na kwamba hata kuna mataifa makubwa hayana reli kama hii. Katika kumaliza hotuba yangu, niendelee kusisitiza tukamilishe geti pamoja na barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza kivutio, ushawishi wa watu, urahisi wa watu kwenda kwenye hifadhi yetu. Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na TANAPA na mamlaka zingine
tuione kwamba hii ni moja ya fursa muhimu sana ya kufungua njia yetu na kuboresha miundombinu ya kuingia katika mbuga yetu. Taasisi zote za umma ikiwa ni pamoja na mikoa yenye maeneo yaliyo na fursa za utalii, tuendelee kuboresha mazingira. Nimefurahia mmeniambia hapa bado kuna site zingine ambazo zinafaa kwa kivutio, na itasaidia kuongeza zaidi ushawishi wa watalii kutembelea vivutio zaidi kama wana uhakika pakulala papo. Kiwa na mashaka pakulala, wanahangaika kuhusu kupanga nafasi yao, ratiba yao. Nina rafiki zangu walitokea huku Botswana siku moja. Ni kweli walikuja wakaenda Zanzibar, walipotoka Zanzibar walikuja Mikumi. Kama ambavyo nimesema, hii pattern inarahisisha sana, na mtakapokuwa mmeshafungua lile geti mtaongeza zaidi idadi ya watalii watakaokuwa wanaenda katika mbuga zetu. Lingine, wadau wa utalii waweke mipango ya kuendeleza mazao mapya ya utalii yatakayochochea ongezeko la watalii na kuhamasisha kuchagua kutembelea vivutio vilivyomo katika kanda zetu za utalii, hasa kanda yetu hii ya kusini. Wenzetu ukienda nchi ambazo zina vivutio vichache, kwa maana ya hivi vivutio vya asili, wametengeneza mazao yao ya utalii, na yanavutia na watu wengi wanamiminika kwenda huko. Kwa hili jambo la kutengeneza mazao ya utalii ni jambo halisia. Mkurugenzi pale, mwenyekiti pale, umetuambia jambo mnalopanga kuweka pale kwenye maji. Hivyo ndo vivutio vinavyoweza ni baadhi ya mazao ya nyongeza ambayo mnaweza mkayatekeleza na yakatuongezea masuala ya vivutio vya wageni kuja. Natambua pia kuna chuo chetu cha ufundi kimejengwa hapa wilayani Mikumi, hapa jimbo la Mikumi, wilaya yetu ya Kilosa. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, Chief Whip, kama sehemu ya uratibu wa shughuli za serikali na wizara yetu ya elimu, tuongeze program nyingi ambazo zitajikita katika masuala ya utalii. Hiyo ndiyo iliyokuwa dira ya Mheshimiwa Rais, kwamba kote tunakopeleka chuo cha ufundi kiwe na uhusiano wa moja kwa moja na shughuli zinazofanyika katika maeneo husika, kwa sababu inatarajiwa vijana wa pale wa kutokea maeneo yale ya pale waweze kunufaika na resource iliyopo katika eneo lao. Maeneo yaliyo na uvuvi, chuo kijikite kwenye masuala ya uvuvi. Kama kule Kilwa kuna bandari ya masuala ya uvuvi, basi chuo kijikite katika masuala hayo, ili pasiwe na rasilimali pale lakini vijana wa pale hawanufaiki, na hasa hawanufaiki kwa kuambiwa hawana cheti hiki au hawana sifa hii ama hawana sifa hii. Sasa hapa tuna jambo kubwa hili la utalii na tuna chuo, basi vijana wetu wafundishwe maeneo, wafundishwe kozi ambazo zitajikita sambamba na kuweza kuvuna fursa hii ambayo inapatikana hapa katika eneo lao. Nimalizie kwa kupongeza tena mwenyekiti wa bodi
mwenyekiti wa bodi pamoja na timu yako, tunakushukuru sana mzee wetu. Na pamoja na Mheshimiwa Waziri kusema bado kuna site zingine ambazo mnaweza mkawekeza, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kukuvunja moyo, japo na mimi sitarudia maneno aliyoyasema, lakini uwekezaji bado tunauhitaji. Ukipata na Ngorongoro wekeza, ukipata na Serengeti wekeza, ukipata na Ruaha wekeza, ukienda na Manyoni wekeza. Nimesikia hata Mkungunero wekeza, kwa sababu kadri uwekezaji unavyokuwa ndivyo tunavyotengeneza ajira nyingi kwa vijana wetu, ndivyo tunavyotengeneza bezi kubwa ya kodi, ndivyo tunavyotengeneza bezi kubwa ya pato cha mtu mmoja mmoja. Kwa kazi hii kubwa mnayofanya, nitoe rai kwa taasisi zote za serikali, mamlaka zote za serikali, hata zile za udhibiti, hata zile za kodi, ushuru pamoja na zinginezo, tumieni muda mwingi kuwezesha badala ya kudhibiti. Fanyeni kazi mpaka ya kuwashawishi. Msisubiri tu wao ndo wawashawishi. Hata ninyi mnaweza ukawashawishi, bwana, kwa jinsi ulivyowekeza hapa, ukiwekeza nyingine tutakupa nafuu kubwa kuliko tuliokupatia kwenye hii. Mna badala ya kusubiri wao washawishi na kuonekana wanaomba kuliko wanachostahili, watangulieni waambieni, kwa jinsi ulivyowekeza hapa tulikupa kivutio hiki. Ukiwaza kuwekeza pengine tena kama hiki, tutakuongezea zaidi. Kwa sababu katika baadhi ya maeneo vivutio tunavyotoa ni vidogo kuliko kile tunachovuna baada ya uwekezaji. Mimi nimekuwa pale Wizara ya Fedha, najua kwenye kiu ya ukusanyaji, wewe unatamani kukusanya kilichopo muda huo cha kusubiri huwa kama hakina appetite sana. Lakini kuna uwekezaji fulani tulivutana kwa muda mrefu sana tulivutana, wakiwa wameomba msamaha kama wa bilioni 5 au 6, something like that. Tukavutana sana, basi hawakupata, pamoja na kwamba kwenye sheria walishaambiwa kwamba wana deserve. Wakafumba macho hivyo. Inaitwaga, profesa anajua hiyo lugha yao ya kisheria. Wakawekeza huku wakiresist. Wakawekeza hivyo kwa sababu imebishaniwa sana. Mwaka mmoja mapato walioyatengeneza ilikuwa zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo kama wangeamua kuacha kwa sababu hawajasikilizwa kwenye ile bilioni 5, kwenye mwaka huo tulikuwa tunapoteza zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi zetu, mamlaka zetu za udhibiti, za maduhuli, za kodi, mkishaona mfano mzuri kama huu, toeni kivutio zaidi kwamba kwenye ukishamaliza hii kama hivi ulivyofanya, kama unawekeza nyingine tutakupa incentive zaidi.